their wife, their children, parents, Sasa hiyo vile vile ni wajibu wa nyinyi LCs kwa sababu nyinyi ndio mnaishi karibu. Hii ndio sababu tuliweka serikali za local government kwenye gomborora. Tulikuwa tayari na gomborora chief kwa sababu tukiwa tunataka mtawara gomborora chief yuko. Tulikuwa na sasa chief zamani. Tulikuwa na DC. Kwa hiyo watawala walikuwepo. Kwa nini tuliongezea LC1, LC2, LC3, LC4, LC5? Kwa sababu tulikuwa tunataka nyinyi msimamie shughuli zenu. Kama serikali inawapelekea usaidizi, muhakikishe kwamba hakuna mtu anaiba usaidizi huo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.